Wattakun nisaa, naogopeni wanawake. Wanawake mtaogopa vipi? Ihdharu fitnatan nisai, tahadharini fitna za wanawake wa kaidahunna, na vile vile tahadharini ni vitimbi vyao. Na haya wanawake mtaogopa, mtawaepushia hayo pindi mtakapowasomesha dini ya Mwenyezi Mungu. Ama utapokuwa unakwenda darasani peke yako, alafu nyumbani unaporejea hakuna kitu, kwa hakika hujafanya lolote nyema mama bado. Vizazi Mwenyezi Mungu akija kikupa, anaokaa na watoto sana ni yule mama nyumbani. Atapokuwa hana dini, hana msimamo, atawapeleka watoto wale kokote kule ambapo wataelekea. Hana msimamo, hajui kitu, na ni mkaidi mno. Haja yake yeye ni kutimia raha za kilimwengu tu. Mwanawe hata kama kwamba anaambiwa na kuambiwa tena, eh bwana wewe mwanao ukishakuwa na kadha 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 kadha, iko kumkatalia na iko kumfichia babake asijue. Maana babake mtu wa dini, babake mkali sana, babake anajua mambo ya Mwenyezi Mungu, kwa hivyo aliyoko ndani ni mkorofi. Watoto kawalea vibaya na sasa wameharibika, na anawafichia mambo mabaya. Yote hayo ni kwa sababu hakufundishwa Uislamu, hakuogopwa. Hakuogopwa kwa mujibu wa agizo la Mtume kwamba ni kiumbe wa kuogopwa. Maana yake ukimwachia ovyo huyo ni hatari kweli kweli. Yule mwanamke ndivyo alivyo hivyo. Na katika kumwogopa kiumbe huyu kwa hakika, kwa mujibu wa wasia huu wa Mtume, katika jumla ya kuogopa vile vile, unaogopa tangu mwanzo unatafuta huyo mke wenyewe atakaye kuzalia wanao, atakaye kulelea wanao. Unatumia namna ya kuogopa fulani vile vile, unaogopa usije ukampata atakaye kuharibia kizazi, atakaye kuharibia mpaka dini yako vile vile. Maana mwanamke akiwa muovu atamharibia mwanamme dini yake, atamharibia mpaka ibada zake, atafika mpaka yumo ndani ya swala mambo yameharibika nyumbani, yamekorogeka, akili yake yote iko huko. Na ndiyo maana kuna sahaba mmoja anamwendea Mtume wa Mungu, anamwambia inna mraati la taruddu yadan tamassuha, mimi nashtaki hali ya mke wangu nyumbani, haurejeshi mkono unaomgusa. Yeye yuko hivyo. Kauli ya Mtume akamwambia hiyo ni ishara mbaya sana, na mimi kauli yangu ya mwanzo, talliqha, muache mwanamke kama huyo, atakuharibia mpaka ibada yako. Yule akajibu, kama nitamwacha ataondoka na moyo wangu, awe anapita kiranda nao kila anapokwenda. Mtume akamwambia ala, kumbe uko hivyo, basi kaa naye mtu kama huyo, huku unajua ya kwamba yeye haurejeshi mkono unaomgusa. Kama unayo nafsi inayoweza kuchukua uzito huo, kama we huna ghera, huna wivu, uko hivyo, basi sasa kaa pahala hapo na utakuwa dayuth. Huna ghera na dayuth. Kauli ya Mtume inasema hatoonja hata harufu ya pepo ya Mwenyezi Mungu, kwa vile Mwenyezi Mungu alivyomghadhibikia dayuth, mtu aliyekosa wivu kwa mkewe. Atajogoa anapigana, hana kitabu cha Mungu anachota, lakini ngumi za kweli kweli, na kutoa na madamu na kupofua na macho kabisa. Ukitokezea pahala hivi, itabidi ushangae kwanza vile vita vinavyobaki, vita vya hatari. Kama mtu mwenye nishai kidogo tu, utakaa kwa muda saa mbili nzima unaangalia ndondi kuku wanapaporana, saa mbili nzima, na utaacha kila kitu. Na ukijiuliza wakati mwingine hawa ugomvi wao umeanzia wapi, utaambiwa yule ndo fitna yote, yule kwa lile ndilogombanisha ile yote nini, wana wivu. Sasa huyu kenda mpaka Mtume wa Mwenyezi Mungu anashtaki hali, kauli ya Mtume mwache, anasema do, nikimwacha ya Rasulullah ataondoka na moyo wangu, itakuwa tena sala zangu mimi nikisali namuona yeye, kila ngine namuona yeye, na moyo wangu anaondoka nao. Sasa ukifika kama hapo, usiku lazima shite na hiari yako mwenyewe.
Na hivi ndivyo alivyo mwanamke anataka kuogopwa. Na kuogopwa kukubwa kama mtu kamaogopa mwanamke ni kwamba amemwendilisha Kiislamu. Ama hapa kamaogopa kulikweli. Hadhari kubwa mtu atakayochukua kwa kutahadhari na vituko na vitimbi kwa wanawake ni kuwaidilisha dini. Ama kuwaachia ovyo, kwa hakika mtu atakuwa amekwepa wasia wa Mtume hakuujali. Unakwenda na kurudi msikitini miaka na miaka. Unakwenda na vitabu namna kwa namna, darasa namna kwa namna, khutba namna kwa namna, umesikia za Ijumaa, lakini nyumbani kutupu, hakuna kitu. Ukirejea na unaambiwa kabisa redio shaharibika, tape record shaharibika, na si kama wanasikiliza lolote lenye maana hivyo. Ni kwamba wao wana mambo yao mle ya rusha roho na nini na nini, na wewe ndio utakayekuwa mnunuaji wa betri zikesha, na wewe ndiye mtengenezaji wa redio hiyo kwa ajili ya kufurahisha. Maana yake ghadhibika, itakuwa matatizo makubwa. Unaogopa wewe sasa, uogopaji, unaogopa sasa, unaogopa kwamba atahamaki, unaogopa ataghadhibika na akikasirika atafika pahala mpaka adai talaka nimwache na mimi siwezi kumwacha. Hapo mwanamume changamia hapo. Ad-dunya mataun, dunia ni starehe. Wa khairu mataiha, na bora ya starehe zake, almar'atu saliha, ni mwanamke. Lakini aliye mwema ni bora kuliko starehe zote, ni bora kuliko mali yoyote, ni bora kuliko ufalme, ni bora kuliko chochote katika bora ya starehe zote. Waangalieni wafalme wanavyohangaika na kuadhirika na kashfa kubwa kubwa, hata kama walimiliki kitu gani. Ni kwamba kama haijapatikana almar'atu saliha, basi wanataabika tu. Khairu mataiha, hii ni kauli ya Mtume wa Mungu, Mtume ambaye Mola wake anasema wama yantiku anil hawa, akitamka atamki kwa matamanio, in huwa hayakuwa aliyosema illa wahyu yuha, isipokuwa ni ufunuo uliofunuliwa kwake kapo na Mola wake. Fataku dunia wa takun nisaa, woga huu watakiwa upatikane kwa mwanamume tangu mwanzo atakuliingia suala la ndoa asivamie, wala sijakubali kwamba watu wamekutana kwa jitimai kule, wamepangwa fallen pale, halafu ikatoka tangazo pale, jamani wanataka kufunga ndoa, wako watu hao watakusiriwa hao na hivi na hivi, asijakajitio vena kama hiyo. Hiyo maisha ya ndoa hayako hivyo kwa hakika. Ni mambo mazito, ni masala magumu, yataka kumuomba Mwenyezi Mungu sana, yataka kuswali sala istikhara, yataka kuwatumia baadhi ya watu wakusaidie. Jamani, jamani, nataka kuingia pahala fulani, msaidieni. Na si wewe tu, hata mwanao vile vile, anapokuja mtu atakupiga hodi nyumbani kwako kwa ajili ya kuunga udugu, basi mpe muda, usimvamie kwa sababu mwanao alikaa sana hajaolewa. Mpe muda, nitakujibu katika muda ule, kwa maana unapeleleza, unauliza, unajaribu kufanya kazi kubwa. Kwa kuliogopea jambo gani? Kwa kuliogopea kwamba mwanao atakuja kuingia pala pabaya. Manake sio kama viumbe hawa peke yao, wanawake tu, na hata wanaume vile vile wana mambo yao, lakini mwanamke hapa kaja kwamba ni kitu speciali, kiumbe speciali, kwa kauli ya Mtume kwamba aogopwe kwa sababu ana mambo yake Mwenyezi Mungu amempa, amepewa power ya kuamiliki wanaume. Kwa hiyo power hiyo, kama atakuwa si mwanamke wa dini, ataitumia vibaya. Kwa maana hiyo, na mwanamke akiwa kaichukua power anaitumia vibaya, basi wanaume wameshangamia. Na ndio maana katika maisha ya ndoa, ar-rijalu ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, ni wanaume ndio wawe wasimamizi, kuwasimamia wanawake mambo yao. Mwanamke asifike kutoka ndani ya nyumba ila amepata ruksa ya mumewe. Tena huko anakokwenda, hata kama kuna babake anauma sana au kesha kata roho, lazima ahakikishe kwamba ameipata ruksa ya mumewe. Hakadha, usimamizi uwe namna kama hiyo, adabu yake, heshima yake, ibada yake. Hata ibada ya kuabudu Mwenyezi Mungu, kama itakuwa ni ya sunna, si ya fardhi, mwanamme amepewa hadhi ya kwamba ninakupa usukani, asiniabudu mimi huyu kwa ibada ya sunna ila umempa ruksa wewe. Ukija ukipaachilia hapo, usiokalia na mtu, kama takatam barabara,
Tumia kila aina ya vitisho, ukikuta kwamba kateleza kafanya kitu kama hicho, hapo uwe mkali sana, hapo lazima uwe umechachamaa sana kwa sababu ya kosa aliyofanya mwanamke bila ruksa yako, kwani hapo ndo mwanzo maharibiko yanaanzia hapo. Watakun nisaa, waogopeni wanawake, tangu mwanzo watakuliingia swala hili. Kumbuka agizo la Mtume, kanaambia Mtume wa Mungu, niogope wanawake. Basi katika kuogopa vile vile, tafuta yule ambaye bidhati dini yuko katika amekamata dini. Ingawa tunkahul mar'atu min arba'in, inakubalika mwanamke kuolewa kwa sifa nne. Limaliha, ndiyo mali itakupeni msaada mkubwa katika kuendesha maisha. Walijamaliha, na uzuri ni katika jambo ambalo kapewa nafasi mtu amwangalie, amchague, aridhike, maana yeye atakayekuwa naye ndani ya nyumba. Barabara walihasabiha, na unaweza kuchukua mpaka hisabu yake ni nani, ukoo wake ni nani, yeye ni mtoto kina nani. Maana watazama nyumba ile iliyokuwa na heshima na adabu. Walidiniha, na mwanamke pia huolewa kwa dini. Lakini agizo la Mtume anasema yote haya yaweke nyuma, habari ya uzuri wake, mali yake, nasabu yake. Fadhar bidhati dini, wewe mpe kipaumbele mwenye dini, mchague zaidi. Taribati yadaka, kama hukufanya hivyo mikono yako itakuwa imeingia udongo. Au tafsiri nyingine, taribati yadaka, mikono yako itakuwa imepata udongo, na udongo ndo maisha yako, binafsi yako umeumbwa kwa udongo. Kwa hivyo una maana utabarikiwa, mikono yako itabarikiwa kama utamweka mbele mwenye dini, ndio umemchagua. Basi taribati yadaka, mikono yako itabarikiwa, kwa maana utapata rutuba, maisha mema, fi dunia wal akhirah. Hiyo ni hadithi nambari 3, na tunamalizia insha Allah taala kwenye hadithi nambari 4.